Ziara ya Rais Kenyatta ilijiri pindi tu baada ya naibu wa Rais William Ruto kukamilisha ziara yake ya kisiasa katika maeneo hayo na kujipigia debe katika azma yake ya kuwa rais wa tano wa Kenya baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka ujao. Inatakikana tubadilishe mjadala katika taifa letu la Kenya ili tuweze kufikia upeo mpya. Kwa sababu tumeona hawana agenda, agenda yao ilikuwa ni vyeo na mpaka leo bado wanazungumza hayo maneno hayo. Rais alianzia shughuli zake za kikazi kwa kuhudhuria zoezi la mafunzo ya wanajeshi ambayo imekuwa ikiendelea muda wa mwezi mmoja uliopita. Kulingana na mkuu wa majeshi Jenerali Robert Kariuki Kibochi, vikosi hivyo vya ulinzi vinajiweka tayari kuwa viungo muhimu wa ufanisi wa bandari ya Lamu ambayo rais aliahidi kwamba itakuwa na umuhimu mkubwa kwa taifa la Kenya haswa wakazi wa pwani. Zoezi hilo ilionyesha kujitolea kwa utawala wa Rais Kenyatta wa kukuza bandari hiyo kama alivyoahidi hapo awali. Swala la utata wa ardhi haswa upande wa hatimiliki imekuwa tatizo kuu la kihistoria kwa wakazi wa pwani, na hapo jana Rais Kenyatta alipeana zaidi ya hatimiliki 2000 kwa wananchi huko Malindi, jambo ambalo kiongozi wa taifa alijisifia kwamba hakuna uongozi wowote nchini ambao umewahi kupiga hatua hiyo. Sio hapa peke yake Rabai ambaye tunaendelea kushughulikia. Tuashughulikia hii maneno katika sehemu zingine tofauti tofauti hapa Kilifi na kwingine Kenya. Nitaje chache, governor ametaja zingine. Kuna program ambayo ya karibia kuisha. Zoezi la kuzinduliwa kwa vifaa vya matibabu ya ugonjwa wa malaria katika kaunti ya Kilifi ilionekana kuwafurahisha viongozi wa eneo hilo ambao mara kadhaa wamekuwa wakimrai rais kuzindua miradi ya kuwafaidi wakazi wa eneo la pwani. Na siwezi nikuletee kama vile ulivyosema kule Bomas, nikuletee kijiti nikupe badala uende mbele uanze kunifuata mimi. Sasa itakumbukwa kwamba ziara ya Rais Kenyatta ilienda sawia na mwandani wake wa kisiasa wa sasa kinara ODM Raila Odinga. Ni Raila aliyepasua mbarika kwamba Rais Kenyatta alikuwa anatarajiwa kufika maeneo ya pwani ili kuzindua miradi ya maendeleo. Kupatikana kwa Raila na rais maeneo ya pwani wakati mmoja baada ya naibu rais William Ruto kutoka maeneo hilo iliashiria kwamba rais na Raila wako imara katika kuhakikisha wanazima ari ya Ruto kuponyoka na ngome ya kisiasa ya pwani ambayo imekuwa ikimunga mkono Raila kwa muda mrefu. Ziara ya Rais Kenyatta katika pwani ya Kenya vile vile ilizindua upya mjadala wa kufanyia katiba marekebisho kupitia mswada wa BBI, ambapo rais aliahidi kwamba mswada wa BBI utapitishwa. Sema tunataka kupitisha hii BBI ndio tuhakikishe hakuna mtu anaweza kuja kutoa yake hapa kwa ya ule pale. Kila mtu awe na haki yake, uwakilishi mwema. Tunaelewana? Akiwa huko pwani, rais vile vile alifanya mkutano na magavana kutoka eneo la magharibi ya Kenya, ambao baadhi yao katika mitandao ya kijamii walidokeza kwamba rais atazuru maeneo ya magharibi ya Kenya hivi karibuni ili kuzindua rasmi miradi ya maendeleo.